Nuyu laf dibi jirmo, okanu kalenda dibi guli yao jirmo, mevi idota ndawada. Nanunua, kuanzia mwezi wa sita, iyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. Kwanza mtungi, wacha gas, ile tunapunguza kati ya shilingi 300 na 500 ni mtungi yenyewe. Ama nuidopia jiru, yokani nukalenda idopia guli yao jirare, I have to check the calendar or the map because it's like we are living in another country.